Siku ile aliniambia twende Dar es Salaam, nilibaki kimya kama nimeshikwa na butwa. Nilipiga ulimi kwa ndani kidogo. Dina we, haya sasa. Sikutarajia mtu tuliokutana juzi tu angependa kunichukua safari nzima kwenda pwani. Lakini kuna kitu kiliniambia, huu ni wakati wa kupumulia maisha. Nikamjibu kwa muonekano wa aibu, una uhakika? Unataka twende mimi na wewe tu? Si mapema sana? Akanitazama na ile tabasamu yake inayoyeyusha mishipa yote ya mwili. Akasema, with you, nothing feels too early. Moyo wangu ukapiga du du du, haraka kama ngoma ya Kimasai. Tukacheka, tukasafiri na tukaanza kushikana zaidi. Siku ya kusafiri ilipofika, nilivaa gauni nyeupe ndefu ambalo lilipepea kila nikitembea. Nikagonga perfume shingoni, harufu ikapanda juu pole pole, hadi nikajipa moyo. Tulipokutana stendi, alishika begi langu dogo, akaniuliza, ready? Nikacheka kwa aibu, niko tayari. Tulipanda basi la luxury. Tulikaa siti mbili zilizo pembeni dirishani. Alipojipumzisha mkono wake kwenye mkono wangu kwa mara ya kwanza ndani ya basi, nilitoa pumzi ya ghafla ile ya kushtukia kidogo. Mwili wote ukatetemeka kwa ndani. Akaniangalia, akasema kwa sauti ya polepole, are you okay, Dina? Nikacheka kimya kimya. Ndiyo, ila baridi ya AC ni kali sana. Lakini ukweli ni kwamba sio baridi. Ni hisia zilizonifanya nihisi kama tumbo limejaa vipepeo 100. Tulipofika Dar usiku, joto lilitupiga kama mawimbi ya moto. Nikaguna, kwa sababu nilipenda joto la Dar. Tulifika hotelini, akanipa room key yangu. Hakuwahi kuvuka mipaka. Alikuwa anaheshimu sana faragha yangu. Kesho yake tulikwenda Coco Beach. Nakumbuka vizuri, tulipokaa ufukweni, upepo wa bahari ulipiga nywele zangu nyuma, gauni likawa ninaegemea mapaja yangu. Alinitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya chini sana, karibu kama kunong'ona, you look like the ocean itself today. Calm but deep. Moyo wangu ulihisi kama umefunguliwa, nikapumua ndefu. Tulitembea mchangani, miguu yetu ikizama kidogo kila tukipiga hatua, na mara kwa mara alikuwa anaruka na kunibeba juu kidogo kwa utani, nikipiga kelele ndogo, acha utaniachia. Kisha tunacheka pamoja kwa nguvu. Usiku ulipofika, maji ya bahari yakawa meusi na sauti ya mawimbi yakawa nzito. Tulikaa juu ya mwamba uliokuwa karibu na maji. Nilihisi upepo unagusa shingo yangu polepole, nikaguna, nikiufurahia. Akanigeukia, akaniangalia kisirisiri. Uso wake karibu sentimita chache tu kutoka kwangu. Nilihisi pumzi yake ikigusa mashavu yangu. Nikavuta pumzi ndefu, nikasema kwa sauti ya chini, Daniel, kwa nini mimi? Kwa nini unataka kuwa na mimi? Alichukua muda kabla ya kujibu. Kisha akasema taratibu, because you're real, Dina. You're soft, kind. When you talk, I feel like I want to listen more. When you smile, I feel alive. Nilishusha pumzi polepole. Nikajisikia nimeyeyuka ndani kwa ndani. Tuliporudi hotelini usiku, kulikuwa kimya. Tulisimama kwenye mlango wa chumba changu. Tukabaki kimya kwa sekunde kadhaa. Sekunde ambazo zilionekana kama dakika. Akaniambia kwa upole tu, good night, Dina. Lakini kabla aondoke, alinipapasa mkono kwa upole mno. Mguso wake ulifanya moyo wangu ushuke kama maji ya mto taratibu sana. Nikaguna, bila kujizuia. Alisikia. Tukaangaliana. Lakini hakufanya chochote kingine zaidi. Heshima yake ilizidi kunifanya nimpende zaidi. Kesho yake tuliamka mapema sana. Tukaenda Slipway. Tukacheka, tukapiga picha, tukazunguka maduka ya wasanii,
Siku nzima alinitazama kama vile anajifunza lugha mpya ambayo ni mimi. Nilipogeuka kummalizia swali, kila mara nilimkuta akinitazama kwa macho ya upole. Aliuliza, "Do you trust me, Dina?" Nikavuta pumzi, nikamjibu, "Naanza kidogo kidogo." Akanigusa bega kwa upole sana. Akasema, "I don't want to break that trust." Siku ya 3 aliniambia, "Tomorrow we fly to Zanzibar." Nilishindwa kuamini maisha yanavyonipeleka. Nilijikuta nikicheka peke yangu kwa aibu. Jamani Dina. Safari ya Zanzibar ndio ilikuwa mwanzo wa mapenzi ya kweli. Mapenzi ambayo yalijenga hisia ambazo bado nazihisi hadi leo nikikumbuka. Na hapo safari yetu ya Dar ikaishia hapo. Lakini mwanzo wa kitu kikubwa ukawa unakaribia. Usiku ulipoingia, nikamuona akinitazama kwa macho ambayo sikuwa nimewahi kuyaona kabla. Macho ya mtu anayejua anachotaka. Fikra zangu zikanong'ona, "Dina, kesho tunavuka maji." Nilitetemeka, si kwa baridi, bali kwa kile nilichohisi moyoni. Kuna kitu kilikuwa kinakuja, kitu ambacho hata mimi sikukielewa bado. Zanzibar, jina lenye utamu, lenye harufu ya karafuu na ahadi za mapenzi ambayo yanaweza kukuvunja au kukutengeneza upya. Na sasa, kabla sijakushika mkono kukupeleka kwenye hiyo safari ya baharini, hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare. Sehemu ya 3 ndio mwanzo wa hadithi halisi ya mapenzi yetu, mahali ambapo bahari ilinishuhudia nikianza kupotea ndani ya moyo wa mtu niliyemuita mzungu wa ndoto zangu. Usikose, kwa sababu kilichotokea Zanzibar kilibadilisha kila kitu.